kwanza ama ya pili? Ndio.
Unaona hiyo? Sima na nini inagamia bike. Nilishika kweli ama ilitoka? Unaijua. Wewe ulikuwa unabadilisha nini ya chini na ya juu? Ile ngozi ilikuwa ya black. Umerekodi? Haki ya nani? Hiki kibaba. No. Hivyo sasa, unachikivia inaingia point haraka. Wachikisifanyia na kama saa hii. Sasa ni uzoe kuituliza.
Bye.